Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya tatu, Mheshimiwa William Mkapa, amejaribu kuliongea hili swala mara mbili mara tatu, lakini naona kama watu walichukulia uzito. Lakini mwenyekiti, watu 40,000 ukachukua 50,000, kama wangekuwa uwanja wa taifa wakasema hawatoki mle uwanjani, utakuwa na kazi ngumu sana ya kuwatoa, Mheshimiwa mwenyekiti. Kwa hiyo ni vizuri watunga sera, watutengenezee sera mpya ya elimu ambayo itawafundisha watoto wetu kutoka shuleni darasa la kwanza, wafundishwe shughuli zao za nyumbani, iwe biashara, iwe kilimo, iwe ufugaji, na maxi wapate kabisa 50% ya maxi wapate kutoka huku, 50% wapate za darasani. Itatusaidia Mheshimiwa mwenyekiti, wakati mtu anakuja kumaliza sekondari au university, hata unapomwambia aende akajitegemee, kweli anayo sababu ya msingi na anafahamu atajitegemea nini. Lakini leo kumwambia Mheshimiwa mwenyekiti mtu aende akajitegemee, wewe umechukua pesa zake milioni 10 za university, ukampa unayosema wewe ni degree, lakini kikweli umempa karatasi. Mheshimiwa mwenyekiti, umempa karatasi kwa sababu ni sawasawa mtu amecheza desi. Hii degree, Mheshimiwa mwenyekiti, hakuna mahala inakotambuliwa kokote. Hata kama unaumwa, huwezi kuiweka dhamana farmers, huwezi kuiweka dhamana benki. Sasa inawezekana kweli, Mheshimiwa mwenyekiti, mimi nimesomesha mtoto wangu, nimeuza mifugo yangu, nimelipa milioni 10, wewe umenipa degree, halafu wewe unaniachadiza mimi nikazunguke mtaani na ile degree? Na sidhani ukifika kwenye mji ulioathirika kama huo, mimi mwenyewe Mheshimiwa mwenyekiti ni mwathirika wa degree, ninao watoto 6 wana degree. Kwa kweli Mheshimiwa mwenyekiti, inahuzunisha sana. Ingekuwa bora watunga sera tukubaliane kwamba vyuo vikuu, kabla havijatangaza nafasi za shule, zikatafute ajira pia na zenyewe zieleze mishahara, kwamba bwana, tumepata NBC shilingi 800,000 mshahara, tumepata NSSF 500,000, sasa tunaanza kusajili, lete milioni 5, nitakupa degree, kazi hii hapa. Mheshimiwa mwenyekiti, ninaweza kuwa swala la kuchekesha, lakini Mheshimiwa mwenyekiti, hali ni mbaya sana kule mitaani, ni mbaya sana, watu wanazo degree kila kona. Lakini mwenyekiti, muda wa kusoma vile vile, watunga sera waziangalie upya. Ni kweli Mheshimiwa mwenyekiti, nani alifanya research kwamba ubongo wa binadamu unahitaji kila mwaka darasa moja? Kama yupo atuambie. Mheshimiwa mwenyekiti, wakati huu nafasi za ajira hakuna. Unachukuliwa mtoto wako miaka 17, unarudishiwa na miaka 25. Unaambiwa katafuteni kazi ya kujitegemea. Mnajitegemeaje Mheshimiwa mwenyekiti? Lakini kama watakubali watunga sera, mwaka mmoja watu wakasoma madarasa 3 au 4, ili watu wamalize shule mapema, Mheshimiwa mwenyekiti, itatusaidia sana, ili mtu akimaliza shule arudi huku, tuje tuende na maisha kijana akiwa bado mdogo. Leo wanakaa naye muda wote, wanakuja kukurudishia wewe miaka 25. Huwezi Mheshimiwa mwenyekiti. Ukienda kwenye familia zilizoathirika kwenye swala hili la elimu, Mheshimiwa mwenyekiti, ukasema elimu ni ufunguo wa maisha, watakwambia hapana, elimu ya leo ya Tanzania ni kifungo cha maisha, Mheshimiwa mwenyekiti. Manake ni gereza ngumu sana. Umefungwa wewe, amefungwa mtoto, amefungwa mama, na pesa zimeenda na umezeeka. Wote mna vyeti viko ukutani na majoho ya siku ya graduation. Cha kufanya hakuna, mnatizamana Mheshimiwa mwenyekiti. Mheshimiwa mwenyekiti, sina nia ya kubeza elimu, lakini wakati huu uliopo ni lazima tufanye mabadiliko makubwa sana. Vinginevyo tunaziona nchi nyingi sana duniani sasa hivi zina matatizo makubwa kama haya. South Africa wanalo tatizo kwa sababu wote wamefuata elimu hii hii tu ya Mwingereza, ambao ni sukuma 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 document basi, hakuna kitu kingine. Mwisho wa yote, leo tuna shida kubwa sana. Mheshimiwa mwenyekiti, ningeomba sada sana, kwa kuwa swala hili linaonekana lina kila mtu limemtesa, Mheshimiwa waziri
akubali kuunda tume kama mheshimiwa Rais Benjamin Mkapa mdaisi msafa alivyosema, ili jaribu kuchukua maoni kuanzia wananchi wa kawaida waweke kwenye tume. Watu wa kawaida sio lazima wawe tu wasomi, na watu wengine, maana waathirika sasa hivi mheshimiwa mwenyekiti ni wengi sana sana sana, kiasi ambacho hali ni mbaya sana. Na leo mheshimiwa mwenyekiti, ukienda kijijini kwenye majimbo, ukiwauliza wananchi ni mtoto yupi mwenye faida hapa kijijini, mheshimiwa mwenyekiti, kama sio uongo, wanakuambia mtoto ambaye hajasoma ndio mwenye faida kijijini. Anayefuata wa darasa la saba, anayefuata wa form 4, anayefuata wa degree, wanasema ni kama viazi vilivyoshindwa kuiva, kwa sababu huyu hawezi kufanya kazi yoyote. Mheshimiwa mwenyekiti, hawezi kulima, hawezi kufanya kazi yoyote, anasubiri ajira na ajira hakuna. Kama ni 40 zimetangazwa nafasi 50, walioomba ni 40, na hawa ndio wana email na internet. Je, ambao hawana email na walio gaidi, na je watu hawa wako wapi sasa hivi na wanafanya nini, mheshimiwa mwenyekiti? Kwa hiyo tunaomba sana mheshimiwa waziri wa elimu alifikirie sana swala hili. Najua watu wengi wanaliogopa kulipasua bora, maana yake nasikia mheshimiwa waziri anasema aboreshe elimu, lakini unaboresha elimu ipi kama watu hawajapata kazi uliozalisha? Huwezi kuboresha bidhaa, inaboreshwa pale ambapo bidhaa uliopeleka sokoni wateja wamesema tunataka bidhaa na fulani. Ukisema unataka kuboresha elimu, unaboresha ipi kama watu walio bora hawajapata? Asante kwa mchango mzuri.